Na mimi nawauliza nyinyi ambao mumeamua muko huko Jubilee headquarters, lakini mumeamua candidate wenu ako Orange House. Sasa mnangojea ni mnafanya nini Jubilee House? Si mtoke Jubilee House muende Orange House. Kwa sababu mmeambua candidate wenu yuko pale. Bado mnatuongelesha nini wana Jubilee watu milioni 8? Mnatuongelesha nini mshaamua kati ya watu milioni 8? Hamuoni mtu ambaye anaweza, hata kama si Ruto, hamuoni mwingine kati ya milioni 8 ambaye anaweza kuongoza Kenya? Nyinyi mmeenda kule kutafuta mwingine kule Orange House. Please, my friends, this is a democratic country. If you have chosen that your candidate is in Orange House, do the honorable thing. Tokeni Jubilee House, muende Orange House, muendelee na huyo candidate wenu. Tutakutana na yeye huko kwa madebe.